Hello mambo, tunaendelea na story yetu. Maua yanachanua milele. Miaka miwili ilipita tangu usiku wa mwisho wa mwezi huu. Bwawa la mtaa mwisho wa barabara halikuwa tena mahali pa hofu. Maji yake yalikuwa yamebadilika, sio safi kabisa. Lakini yalikuwa na rangi ya kijani kibichi kidogo, na wakati mwingine maua madogo majini yalichanua kando ya kingo. Watu wa mtaa walianza kuita bwawa la maua badala ya jina la zamani. Juma hakuwa tena yule kijana wa duka dogo la simu za mitumba. Alitumia fedha zile alizopata kutoka kwenye sanduku la maua kuanzisha duka dogo la maua na mimea karibu na barabara kuu ya mtaa. Duka lake lilikuwa na jina rahisi, Maua ya Usiku. Aliuza maua ya kila siku, waridi, alizeti na mimea midogo inayostahimili joto la Dar es Salaam. Lakini alihifadhi moja maalum, maua ya mwezi, moonflower, ambayo huchanua usiku tu. Kila mwisho wa mwezi Juma alifunga duka mapema. Akachukua redio yake ya zamani, sasa ilikuwa na betri mpya na spika kidogo, na akakaa karibu na bwawa. Hakuimba tena kwa sauti kubwa kama zamani. Alikuwa anacheza wimbo ule wa maua kwa sauti ya chini, kama anazungumza naye moja kwa moja. Amina alikuwa karibu naye mara nyingi. Alikuwa amekuwa kama dada yake, na wakati mwingine walicheka kumbukumbu za maua. Jinsi alivyopenda kucheza chini ya mti wa mwembe, au jinsi alivyotabasamu wakati wa mvua. Siku moja usiku wa mwisho wa mwezi tena, Juma alifika bwawani peke yake. Mwezi ulikuwa mkubwa na maji yalikuwa kimya sana. Alikaa juu ya jiwe lile lile kubwa. Akawasha redio na akasikiliza wimbo bila kuimba. Ghafla upepo mdogo ulipita na harufu ya maua safi ikaja. Harufu ambayo haikupaswa kuwa hapo kwa sababu hakuna maua mengi kando ya bwawa. Juma aliangalia chini katika maji karibu na kingo. Aliona maua madogo meupe yakichanua polepole kama yanafunguka kwa mara ya kwanza. Alitabasamu, machozi kidogo yalimtiririka. Asante maua, nimekukumbuka kila siku. Na sasa naendelea kuishi kwa ajili yako. Hakuna kivuli kinachotokea majini tena. Hakuna sauti ya kutisha. Bwawa lilikuwa kimya, lakini lilikuwa na amani ambayo haikuwahi kuwa nayo. Juma alisimama, akachukua maua madogo kutoka kingoni. Aliyachuna kwa uangalifu na akaweka kwenye mfuko wa jezi yake. Alirudi nyumbani, akawasha taa za duka lake na akaweka maua hayo kwenye vesi ndogo karibu na picha ya maua na yeye wadogo. Kesho yake alifungua duka kama kawaida. Mtoto mdogo wa mtaa alikuja akamuuliza, "Kaka Juma, maua haya yanachanua usiku tu kama hadithi unayosema?" Juma akacheka kidogo. Ndiyo mdogo wangu, yanachanua usiku ili watu wakumbuke upendo wao hata wakati wa giza. Mtoto akaenda na Juma akasimama mlangoni akiangalia mtaa unaoanza kuishi. Daladala zikipita, watu wakicheka na harufu ya chai na maandazi ikitoka mbali. Alipumua kwa kina, akajisikia huru kwa mara ya kwanza katika miaka mingi. Mwisho wa hadithi ya Juma na maua haikuwa na huzuni tena. Ulikuwa upendo ambao ulishinda hata bwawa la giza, na ukabadilisha mahali pa hofu kuwa mahali pa matumaini. Na kila usiku wa mwezi mkubwa maua yanachanua, si tu majini bali moyoni mwa wale wanaokumbuka.